aliyetabiriwa ndio hii aliyesema Bwana Yesu. Na kumbuka kabisa kwamba Yesu alitabiri. Unajua utabiri uko aina mbili. Utabiri Yesu alitabiri mwaka 70 baada ya Kristo kuzaliwa na kufufuka na kufa na kupaa kwenda mbinguni. Tukio lilitokea pale Yerusalemu. Hekalu lilibomolewa. Ile hekalu halijajengwa mpaka leo. Ila litaandaliwa, litajengwa kwa sababu ni maandalizi. Kwa hiyo ile hekalu lilibomolewa. Wayahudi wakatawanyika duniani kote. Kwa hiyo unaweza kusema kama ni unabii ulitimia. Dhiki iliwapata, wakatawanyika. Mwaka 1948 ndio utatokea tena. Kwa sababu wametawanyika kwenye dunia yote, sasa hivi wanarudi kwenye nchi yao, wanaliandaa taifa lao. Kwa sababu lazima unabii utimie mara ya pili vizuri hapa. Kwamba wanaporudi ile taifa litaungana. Na watarudi kujenga hekalu. Pale palipojengwa ule msikiti lazima pabomolewe kwa sababu ya andiko. Patabomolewa na ndipo hapo watasimika hekalu lao. Wataanza ibada zao za Kiyahudi. Wataanza kumwabudu Mungu. Na atajitokeza sasa huyu mtu anaitwa mtu wa kuasi. Atajionyesha kwa sababu anasema atatokea kama mwanakondoo. Ataanza kushirikiana nao. Baadaye ataingizwa anaposema chukizo la uharibifu. Anaposema chukizo la uharibifu ina maana shetani atataka kuingiza ibada zake kwenye lile hekalu. Wayahudi watashituka. Na Wayahudi. Lakini sasa ni maandalizi. Na ndio maana unaona haya magonjwa ya corona yanatokea ni kwa sababu yalitabiriwa. Mtaona tauni, magonjwa yasiyotibika. Tauni ni magonjwa yasiyotibika. Vita mahali mahali. Naogopa uelewi. Usiposoma Biblia uelewi. Yaani ninapoona mimi majanga haya ninashangilia kwamba Yesu anarudi. Sisi tutakuwa watawala wa dunia hii. Hapo hujajua nitakueleza huko mbele. Yaani sisi tutatawala dunia hii. Baada ya dhiki kuu sisi tuko angani. Tutarudi miaka 1000 kutawala dunia. Nitaeleza huko mbele, ndio maana sema fuatilia mafundisho. Sasa hapa leo ninazungumzia kwa habari ya dhiki kuu. Kwamba Paulo anafafanua kwa sababu alitokea watu akasema dhiki imetokea na yale yaliyotokea. Lakini anasema kwamba haiwezekani huyu mpinga Kristo atatokea. Na kumbuka wakati ule ile vita ya pili ya dunia. Dunia yote iliharibika. Wayahudi wakatawanyika. 1948 wakarudi kwenye nchi yao. Na ndio maana lazima unabii utimie na lile hekalu lazima lijengwe kwa sababu ni maandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo roho ya mpinga Kristo sasa hivi ndio inayofanya kazi. Na inachofanya ni nini? Nilizungumza huko nyuma na kumbuka wale wanaweza kukumbuka masomo yangu. Nilizungumza kuna vitu viwili vitaipata dunia. Jambo la kwanza magonjwa kama siji mnanikumbuka. Jambo la pili atashika uchumi. Mnakumbuka eh? Si mnanikumbuka. Wangapi wananikumbuka kama nilifundisha? Nimerudia sana. Lile ni neno la kinabii, hakuwa na magonjwa sugu. Shetani ili atawale dunia, jambo la kwanza anaipiga dunia kwa magonjwa, ndio hii corona. Sasa watu wakiumwa hawatafanya kazi. Na ili awazuie wadhibiti, anafunga milango ya uchumi. Ndio maana unakuta anasema watu wasifanye kazi, wakae majumbani, watu watakufa kwa njaa. Huo ni mpango wa Lucifer. Ni roho ya mpinga Kristo. Ndio maana inapinga kuabudu. Lakini tunamshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema hapana, lazima Mungu aabudiwe, Mungu aliye hai. Watu sasa kwa nini anaruhusu? Kwa nini tumuombe rais? Kwa sababu Mungu amemsaidia kumuongoza kwamba watu wasivunje ibada. Ana vita kubwa, unajua ana vita na dunia. Si mnanielewa? Ana vita na dunia. Mataifa yote wamezuia kuabudu. Ni roho ya mpinga Kristo. Na lengo lake shetani atawala dunia kwa sababu watu wanaumwa magonjwa na virusi hivyo wamevitengeneza wenyewe, wanavijua aliko vitengeneza. Wanajua waliko walichokifanya. Na ndio maana lengo lao shetani apunguze idadi ya watu ili wa control. Ndio mkakati wa shetani. Anapunguza idadi ya watu. Sasa unapoona haya ni maandalizi. Paulo anasema yule asi bado. Hiyo roho inafanya kazi kwa watu. Roho ya kupinga ibada ni roho ya mpinga Kristo. Inazuia, anajua ukishaabudu, unajua sikiliza. Labda hujajua. Anajua ukiabudu unaharibu anga. Kwa hiyo atahakikisha kwanza anapiga magonjwa,
Watu wakae majumbani wasifanye kazi, uchumi unakuwa mgumu. Kila mahali ni uchumi mgumu. Sasa wewe ukikaa ndani siku zote, hayaufanyi kazi, na kula kwenye unategemea kwa siku. Maana ukafanya kibarua ndio upate chakula. Kitakachotokea nini? Kama ufanyi kazi, kitakachotokea nini? Utaisha maisha magumu, sheria itatokea. Sheria itatokea kwamba ili usaidiwe, fuata saini mkataba huu. Ili usaidiwe, nchi yako isaidiwe, fuata mkataba huu. Kwa hiyo haya yote ni maandalizi. Lazima tukae kwa tahadhari. Lazima tukae kwa tayari, kwa sababu Yesu anarudi. Na ndio maana kaniambia kwamba niliambia kanisa tujiandae kwa ajili ya unyakuo. Wote Yesu anarudi, anakuja kuchukua watakatifu. Sema watakatifu. Sasa anaulo. Anasema yuko azuiaye, anazuia nani? Anasema na sasa lizuialo walijua yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi sasa inatenda kazi. Yaani siri ya kuasi kumwasi Mungu. Lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Anaposema yuko azuiaye hata atakapoondolewa, anayezuia ni kanisa, ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu tunapoomba tunazuia maasi makuu. Na ndio maana tumetangaza siku 30 ya kuomba, hatuwezi kuingia kwenye dhiki kuu kwa sababu kanisa linaomba. Watu duniani waliokoka wanaomba, wanamzuia mpinga Kristo, wanazuia maasi makuu. Na ndio maana Paulo anafafanua yuko azuiaye nani? Wewe na mimi. Kwa hiyo usipoomba utasababisha majanga, utasababisha mateso. Kwa hiyo usipofunga utasababisha majanga. Na ndio maana lazima tuungane tuombe. Jina la Bwana libarikiwe. Atakapoondolewa ndipo hapo yule atakapofunuliwa. Kwa hiyo sisi tutaondolewa. Waraka kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 8 Biblia inasema hivi. Watoto ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaje, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Yohana anafafanua kwa kanisa. Anasema watoto wadogo, yeye alikuwa ni baba wa imani. Anasema jamani, wakati wa mwisho ndio huu. Kama vile mlivyosikia kwamba wapinga Kristo wanakataa Yesu, wanempinga Yesu, wanemkataa Yesu, na sasa hivi ile roho ya kuzuia kuabudu ndio imesambaa duniani. Na ndio mpango wa shetani kutawala dunia. Kitu cha kwanza atapiga kwa magonjwa. Nishasema vitu viwili. Atapiga dunia kwa magonjwa. Ndio maana unaona magonjwa. Na bado yanakuja mengine makubwa. Janga makubwa. Usiku nilikuwa naona kitu cha ajabu sana. Kama unaona dunia yote imefunikwa na maji, watu wanaogelea. Nikasema Yesu, ni nini unachonionyesha hiki? Watu wanaogelea alafu 12. Yaani dunia yote naiona imejaa maji, miti imezama, miti. Anaambia George, majanga yanakuja. Jiandae kanisa, majanga hayakwepeki. Lazima unabii utimie wa Yesu. Sikuogopeshi na kueleza ukweli. Hatuna muda mrefu wa kuishi duniani. Hata kama unafanya biashara, unajenga majumba, jenga, lakini lazima uweke uwiano. Fanya kwa Mungu, fanya na kwako. Tuna muda mfupi, muda mfupi mno. Na ndio maana upinzani unaona, anasema mpinga Kristo atakuwa mtu kabisa, ila atapewa nguvu na shetani. Yaani sio kinyangalika fulani au mzimu fulani, ni mtu mwanadamu. Tunaposema mpinga Kristo ni mtu mtawala, ile roho itaingia. Na ndio maana unaweza kaona sasa hivi mfumo wa dunia ni maandalizi ya kumwandaa huyo mtu. Huwezi kukwepa. Atapewa nguvu na shetani. Hatajali mamlaka yote, yeye atajiweka mahali pa Mungu. Atachukua nafasi ya Mungu, atawatawala wanadamu wote. Asiyetaka kutawaliwa atateswa sana na kuuawa. Yaani huyu mtakapokuja, ndio maana mfumo unaoona wa dunia. Kwamba usipofuata masharti, ndio maana inabidi tumuombe rais wetu. Yeye amesimama upande wa Mungu, lakini mataifa mengine wasiojua Mungu, wanaekataa, ndio hao hao. Wengine wanafika mabarabarani wanaomba, wanafikiri kwa nini? Mungu ameamua kutandika dunia. Yaani haya yameruhusiwa. Sasa huyu mwanadamu anaandaliwa, itamwingia roho ya kuasi. Hii roho ya kuasi atakamata nchi zote za dunia. Zote zitamtie. Na ipo. Na anaandaliwa kwa sababu lazima timizwe unabii. Na katika Biblia anasema sana kwa lugha ya
mafumbo. Inatumika neno mnyama. Huyu anasemwa mnyama. Ufunuo ile 13 mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, yani dunia. Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Anaposema mfano wa mwana kondoo, atakuja na sura mbili. Atakuja na sura ya utawala. Nielewa hapa. Anaposema mwana kondoo, kwa mfano wa mwana kondoo, ndio ile wakati ule atajiungamanisha, wakati hekalu limejengwa, atajiungamanisha na Waisraeli, atajifanya mtu mwema, mtu wa kuabudu, lakini ana makusudi mabaya. Sikiliza hapa. Anaposema mfano wa mwana, atakuja kwa mfano wa kidini, mtu wa Mungu, lakini ndani yake atakuja na utawala. Yaani atakuwa ni mtawala wa dunia. Si mnanielewa jamani? Mnanielewa jamani? Sasa hebu nifafanue vizuri. Wakati wa dhiki kuu, utatu wote utafanya kazi. Shetani atafanya kazi hapa duniani, na sio hivyo, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Ufunuo 16:13. Anasema nikaona roho tatu za uchafu. Hizo roho tatu unaziona hizo? Zilizofanana na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka. Huyo joka anayesema hapo ni shetani. Anaposema kinywa cha yule joka, huyo joka ni shetani mwenyewe. Alafu anasema na kwa kinywa cha yule mnyama. Mnyama ndio mpinga Kristo. Elewa hapo. Alafu na kwa kinywa cha yule nabii wa uongo. Wako watatu hapo. Joka ni shetani. Mnyama ni mpinga Kristo. Nabii wa uongo ni mtu. Ndio maana sasa hivi unaona maandalizi, manabii wengi wa uongo wamejaa duniani, wanaandaliwa kudanganya dunia na utawala wa mpinga Kristo. Huwezi ukazuia. Watu wanadanganywa na manabii.